Uhusiano mrefu zaidi maishani mwako huenda si ndoa, urafiki, wala wazazi. Huenda ni ule na kaka au dada yako. Watu wengi hawaambiwi maana yake. Huenda ukaishi muda mrefu zaidi na ndugu yako kuliko mtu mwingine yeyote. Alikuwepo kabla ya kumbukumbu yako ya kwanza, na huenda akabaki hata baada ya wazazi wenu kuondoka. Ni mtu pekee aliyeshiriki utoto ule ule, jikoni lile lile, mabishano yale, Krismasi zile na siri za familia. Hata hivyo, uhusiano wa ndugu umefanyiwa utafiti mdogo kuliko mahusiano mengine ya karibu. Utafiti wa muda mrefu uliwafuata ndugu kutoka ujana hadi utu uzima wa kati. Walipokuwa na miaka 23, joto na uhasama wao vilitabiri wasiwasi na mfadhaiko wakiwa na 41. Jinsi unavyomtendea ndugu yako katika miaka yako ya 20 inaweza kuathiri afya yako ya akili miaka mingi baadaye. Uhusiano wenye upendo na ndugu unaweza kupunguza upweke uzeeni kwa namna ambayo mahusiano machache yanaweza. Marafiki wakipotea, wazazi wakiondoka, na wapenzi wakija na kuondoka, ndugu yako anaweza kubaki. Yeye ndiye shahidi wa utoto wako, uthibitisho kwamba nyumba na maisha hayo kweli yalitokea. Kama hujampigia ndugu yako, usisubiri. Unadhani uhusiano huu una muda mwingi?